Bas, mheshimiwa rais, unajua karibu niseme naibu wa rais, kwa sababu hii ni mkutano wangu ya kwanza kuanzia rais akuwe rais nikihutubia. Mheshimiwa rais na viongozi wote walio hapa na wakaaji wa Baringo Chamgei, Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalamie hewani, Bwana Yesu asifiwe. Odhore, nilikuwa nimesema nataka kwenda retire mpaka mwezi wa pili, lakini asolas wengi wanauliza huyu jamaa alienda wapi. Sasa jamani, nataka niseme nini? Ile maneno yote tulisema, si ndio huyu jamaa hapa amekuwa president? Mwenyezi Mungu awabariki sana. Watu wa Baringo Mlembe, Chamgei, mimi naitwa Emmanuel Wangwe, mjumbe wa